Allahu rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. اللهم ادخل على اهل القبور السرور اللهم اغني كل فقير اللهم اشبع كل جائع اللهم اكسو كل عريان اللهم اقضي دين كل مدين اللهم فرج عن كل مكروب اللهم رد كل غريب اللهم فك كل اسير اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين اللهم اشفي كل مريض اللهم سد فقرنا بغناك اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك اللهم اقضي عنا الدين واغننا من الفقر انك على كل شيء قدير اللهم اشرح بالقران صدري واستعمل بالقران بدني ونور بالقران بصري واطلق بالقران لساني واعني عليه ما ابقيتني فانه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين صدق الله العلي العظيم. katika darasa mbili zilizopita tulizungumzia mambo mawili ya kimsingi katika kama utangulizi. Jambo la kwanza ni sababu ambazo takriban ni tano zilizopelekea kutagua mada ya uongozi katika Qur'ani. Jambo la pili nilizungumzia kwamba kabla ya kuingia katika mada hii pana mambo ya kutanabahisha ili tusikosane kiasi fulani katika kutembea na hii mada. Mambo yale ya kutanabahisha lilikuwa moja ni kwamba tunapokariri mara kwa mara suala la umuhimu wa uongozi na kiongozi katika jamii, haimaanishi kwamba mfumo wa Kiislamu ama wa Qur'ani waamini nadharia ya mtu mmoja. Ile wenyewe wanaita nadhariyatul fardil wahid, kwamba kiongozi ndio kila kitu. Na katika mazungumzo yetu mtakuya kuyaona, ama kwa msamiati niliotumia yana, hakuna fikra za Superman. Ni lazima watu wote washikane mikono waamue kuleta mabadiliko. Pili, nikazungumzia kwamba tanabuhi ya pili, masala ya uongozi katika Uislamu ni masala shamila, yatanganya kila pembe na kila nyanja. Wengi katika sisi imekuwa uongozi ni wa kisiasa. Mtu akisikia neno kiongozi akimbilia akili yake kwenye nini? Zeo za kisiasa zilizo maarufu. Lakini uongozi waanza katika nyumba, katika mtaa, katika familia, katika misikiti, katika biashara, katika uchumi, katika kila kitu tunataka uongozi. Na inshallah nitakuja kuzizungumza kwa upana. Tatu, ambalo hili ndio nataka kuanza leo katika tanbihat, ni kwamba al-qiyada, uongozi ni matlabun istimrari, ni haja ya kila leo, si haja ya msimo.
Nafikiri mmenielewa nikinena msimo yani. Yaani hatuwezi kuketi mpaka zikija siku fulani ati ndio kumeanza kuwa mkuli wa mitingi, ndio kwataka kufanywa semina, ndio tutataka tukae chini tuangalie jamanini sijui tutatagua vipi. Yaani sisi twalala nyaka minne na nusu mpaka uchaguzi bado miezi sita ndio twaamka kuzungumza masala ya uongozi. Hili ni kujidanganya. Sababu niliwaambia mimi uongozi ni kama chakula kwa mwanadamu. Hakuna siku tutanena nyaka hizi minne mitano hataki kula sisi. Kama umoya. Kumbuka siku moja nilikuweko kwenye kongamano moja la mashehe, na ikawa mada inaozungumzwa pale ni mada ya umoya. Katika kitu nilichokizungumza kimoja, niliwaambia kwamba umoya kwa Waislamu ni mahitaji ya kimsingi, si masala ya msimo. Huwezi kunitukana nyaka minne au nyaka minne na nusu kisha ati yao uchaguzi ndio tuketi pamoja tuzungumze. Hatuna sababu kuketi pamoja mimi na wewe. Tusipotezeane wakati. Sijui tumeelewana vizuri sana. Kwa hivyo hatuwezi kufanya mambo fulani ya kimsingi ni kama season. Mpaka leo nakuhitaji sasa ndio tupatane ndio tunila. Umoya watakikana uwe ni kama kuhema na kuvuta pumzi katika maisha yetu. Na vile vile uongozi ni lazima uwe ni kama kuhema na kuvuta pumzi katika maisha yetu. Ni kila leo, ni kila asubuhi tunataka uongozi. Ni kila mtana tunataka uongozi. Ni kila tunachokifanya tunahitaji uongozi. Usinilie mimi ni kiongozi wakati wataka lako ya kisha yako wewe utakitena uongozi. Hapa ndipo mahala tunakuwa na kwenda na kimaslahi na kutumiana sasa. Si masale ya kijami. Kwa hivyo tanbuhi ni kwamba japokuwa nimezungumza juzi masale ya msimo, kwamba unu ni msimo wa uchaguzi, na mazungumzo mingi yaliyoko kwenye mijadala ya watu ni kuhusu uongozi, lakini isifahamike kwamba sisi tutaketi nyaka mitano paka ikiadia wakati wa uchaguzi ndio tuketi ni kuzungumza uongozi. Isifahamike hivyo, itakuwa twakosa nidhamu. Nukta nyingine ya mwisho nimalize kujaliza jana. Napenda kutanabaisha sawa katika kiwango cha national. Tunajua sisi leo katika national kuna mikondo ya kisiasa. Sijui kuna Azimio, sijui kuna Kenya Kwanza, sijui kuna nini, ala kulli hal. Kuna watu walosimama katika ziti mbalimbali mpaka huku kwetu. Darsa hii haiko kwenye kumpigia debe mtu, wala haiko kwenye kumvunda mtu. Tufahamiane vizuri sana. Iko kwenye kuzungumza kwa kiwango cha uwezo wa ufahamu wangu ninavyofahamu Uislamu, misingi ya uongozi katika Uislamu yasemaje, na iko katika kuchambua kwa kadri ya ufahamu wangu kama kijana wa hii jamii niloishi katika matatizo yake, majeraha yaliyoko katika hii jamii, madonda tulionayo. Ikiwa wakati wa kuyazungumza majeraha yale hatulengi mtu maalumu. Masala kama haya mwaka wa 2012 katika khutba za juma niliwahi kuzungumza pia karibu khutba 12 msururu wa uongozi katika Uislamu, ambao baadhi yake tutayarudia. Na ilikuwa pia kwa bahati moja ama nyingine tuenda karibu tuenda kwenye uchaguzi. Kwa hivyo napenda ifahamike mazungumzo yangu yasiekezwe humgonga fulani, humwangusha fulani, wala humpigia debe
fulani. Hayo ni masala ya kisiasa na kila mtu ana strategy zake watembea, na sisi hatuhusu kwa kiasi fulani. Kwa msingi huu, mada yetu ya uongozi tutatembea nayo katika nukta sita za kimsingi. Mungu akitupa uhai na uzima na taufiki. Nukta ya kwanza ni taarifu al-qiyada. Kwa lugha ya Kiswahili, uongozi ni neno twalinena sote, lakini la maanisha nini? Muhimu sana. Je, sote tuko na taswira moja wakati tunaposema uongozi na kiongozi? Twataka kitu gani? Na kiongozi ni nani kwa mujibu wa Qur'ani? Katika hiyo nukta ya kwanza. Na je, Qur'ani imetumia matamshi gani? Wanaziita terminology, sio? Imetumia matamshi gani kueleza uongozi? Muhimu sana hii. Ukitaka kufahamu falsafa ya Uislamu na Qur'ani inapozungumza uongozi, ni lazima usimame katika yale matamko, lugha inayozungumza. Tawapa mfano. Utapata Qur'ani imezungumza mara kwa neno la khilafa. Inna ja'alnaka, alipoambiwa Daudi, sio? Khalifatan. Inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Mara Qur'ani imetumia neno imam, waja'alnahum a'immatan yahduna. Ama alipoambia Nabii Allah Ibrahim, inni ja'iluka lin-nasi imama. Mara Qur'ani imetumia neno shahada kuzungumza uongozi, alipoambia mtume, litakunu shuhadaa ala nnas wa yakuna rasulu alaikum shahida. Moja katika neno muhimu la uongozi katika Qur'ani ni mustalahu shahada. Mara utapata katika Qur'ani kumetumika neno at-tamkin, layumakkinanna lahum ama lanumakkinanna lahum. Mwenyezi Mungu amesema alladhina imakkannahum, imetumika pia. Mara Qur'ani imetumia neno ulil amr, atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum. Haya ni katika maneno. Mara imetumia neno imara, amir. Mara imetumia neno wali, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu, na mfano wa haya. Sasa itabidi katika hii nukta ya kwanza, baada ya kueleza maana ya uongozi ni nini na kiongozi ni nani, tusimame na haya maneno yalotumika kwenye Qur'ani yanaozungumzia uongozi. Kwa nini kukatumika maneno haya na yalenga wapi? Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta nyingine tunataka tuizungumzie ni masadiru dirasati al-qiyada fil Islam. Chochote leo utakachokisoma wewe, ukitaka kufanya research, chochote tukizungumza ki academy, katika nukta muhimu ni rejea. Ukaandika research yoyote leo katika nyanja yoyote, moja katika jambo la kimsingi ni mategemezi uloyategemea katika kutukua maalumat na information uloziweka ndani ya research ile, umetegemea nani? Mbali na zile methods zitakazo kutumika, ni mfumo gani? Kila mtu ana mategemezi yake. Ukiwa wafanya research ya kihistoria, kuna maraji za kihistoria. Ikiwa wafanya research ya kijamii, kuna mategemezi ya kijamii. Ikiwa mambo ya kisayansi, kuna mategemezi yake na mambo ya labu na nini, lazima uyarudie.
Sasa sisi katika Uislamu tukitaka kujua uongozi kwa mtazamo wa Kiislamu, tutakwenda kusoma wapi? Hapa pana matatizo sana, na inshallah nitakuja kupaona. Mmoja nitamwambia mfano katika tatizo ni tajruba. Mbali na Qur'ani, tutakwambia msingi wa kwanza ni Qur'ani, sawa. Msingi wa pili ni sunna, sawa. Msingi wa tatu atakwambia ni sera za mitume walivyokuwa wakiendesha watu wao. Pale ndani twapata misingi muhimu ya uongozi, sawa. Nyingine ni tajriba ya miaka 1000 takriban na 200 na kitu ya utawala wa Kiislamu. Kuanzia mtumi sallallahu alayhi wa sallam, ambao kinaitwa ni asru nubuwa. Kisha kuna miaka 30 na kitu ambacho chaitwa ni kipindi cha al-khilafa. Kisha kuna kipindi cha tatu kinakuja ni daula ya Bani Umayya. Kisha kuna kuja kipindi cha nne itakuja ni daula ya Bani Abbas. Utaendelea mpaka dola ya mwisho iloanguka, ilokuweko Turki, ilikiitwa nini? Ad-daula al-Uthma al-Uthmaniyya. Hii ndio tajriba ya Waislamu ya miaka 1200 takriban waloongoza ulimwengu. Je, tajruba hii ya miaka 1200 ni tajruba sahihi 100% katika kutukua mwongozo wa kujiongoza sisi? Hapa kuna maswali mingi nitataka tujiulize katika masuala kama haya. Nukta nyingine ya tatu, tutazungumzia nafasi ya uongozi katika Uislamu na aina zake na ziwango zake na sifa za kiongozi na sharti zake, atakikana awe vipi. Nukta nyingine tutazungumza majukumu ya uongozi na kiongozi. Hapa ni mahala muhimu. Takriban sote hapa tumeteza mpira, na kama hatukuteza tumebambanya bambanya, lakini tumeupenda mpira. Yaani utapata mtu hata kama hayui kuuteza, lakini aweza kuueleza, na mara nyingine mpaka ukafikiri yeye ndio kocha. Nafikiri nyote mwajua kwamba kiongozi wa timu ni nani? Ni kocha, sio? Lakini kocha hatezi mpira. Lakini kocha hafungi bawa. Lakini kocha haangatii watu uniforma. Sasa mwendapo mukamtaka kocha ateze awe na majukumu ya goli, ni pale munapokuwa nyinyi hamujajua mtu kuwa mkuliwa kocha majukumu yake nini, na mtu kuwa mkuliwa goli majukumu yake ni nini, na mtu kuwa mkuliwa ni defender namba 2 na namba 3 na namba 4 majukumu yake ni nini, na mtu kuwa midfielder majukumu yake ni nini, na mtu kuwa forward line majukumu yake ni nini. Makajuzi kabla ya corona, katika kipindi cha mfungo 5, nilialikwa Mombasa katika ukumbi wa Bilali kuzungumza namna ya kuinua jamii, maendeleo ya kijamii kwa mtazamo wa Kiislamu. Hiyo ilikuwa na mihadhara kama siku 5. Pendo mwezo kuyarudia, iko kwenye YouTube. Katika kitabu nilokuwa nikisoma wakati wa kutayarisha ile mada, ni kitabu cha mwanachuoni mmoja uko hai mpaka sasa, yuko Saudi kule upande wa Dammam, aitwa Sheikh Hassani As-Saffar. Nilisoma ile peji kateka mimi, na nakumbuka kabla ya mihadhara ile nilikuwa tayari na mihadhara, niko Tanzania, nilikuwa nimeketi na watu nikateka. Jamaa akaniuliza wateka nini, nikanena Sheikh Hassan As-Saffar kama alozaliwa hapo.
Jamaka niuliza kwa nini? Kaambia wallahi amenena kitu kimenitekesha sana. Amin. Anasema katika mazungumzo alikuwa akinena, anena watu wetu utamsikia mtu ameamka asubuhi mai hayatoki, alimetoka naye. Kuna mashehe siku hizi bwana. Sasa yasema billahi alayka, shekhe ana alaka gani na mai kutoka nyumbani kwako? Sijui mmenielewa jamaa nini? Mwingine ameinuka taa zimezinywa atapija. Bana kuna viongozi wa dini tu bana, hawa ketizie ni mipango yao tu. Sasa kiongozi wa dini na kuwakataa na kuzinyikataa ahusika na nini? Mmenielewa jamaa nini? Sasa ni pale tunaposhindwa kumuyua kocha kazi yake nini? Na goli kazi yake nini? Na namba mbili kazi yake ni nini? Na mpaka mwisho. Sasa kuna nukta muhimu sana, mwanzo tuulizane majukumu ya hawa viongozi ni majukumu gani? Tukisha kuyajua kwa mujibu wa dalili za Qur'ani, kisha tuamueni sisi, hutafuta kiongozi ama hutafuta mfanyikazi? Hapa ndipo mahala ambapo inshallah Mwenyezi Mungu akitupa nafasi tutapaelewa. Majukumu ya kiongozi, haki na wajibu, na vile vile katika nukta hii tutazungumzia kanuni zinazohukumu ulimwengu wa uongozi kwa mujibu wa Qur'an. Nukta ya tano, karibu ya mwisho hiyo, tutazungumzia binaul qada, kujengwa uongozi na viongozi katika jamii. Ujengwa vipi? Kaifa nabni alqiyada, vipi tutajenga uongozi ili tupate viongozi? Narudia, mimi lugha yangu nimetagua sana haya maneno, haya nishopoki. Vipi tutajenga mazingira ya uongozi ili tupate viongozi? Mimi nakataa fikra ya watu kunena hakuna viongozi. Hakuna jamii isokuwa na viongozi. Mimi imani yangu hakuna mazingira ya kumfanya kiongozi afanye nini? Aongoze. Tutakapo kujenga mazingira ya uongozi, automatic kutadhihiri nani? Viongozi. Na maadamu hakuna mazingira ya uongozi, aletwe mtumi hawezi kutuongoza. Kama vile Maka ilikosa mipango ya uongozi, mtumi hakuweza kuwaongoza. Aliketi miaka 13 hakutoboa. Mwisho Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Katafute mazingira mengine ya uongozi. Ikawa mazingira ya Madina. Kwa miezi mtume amebadilisha Madina, imekuwa dola Islamia. Si kwa nyaka 10. Watu kuambia mtume alifanya dawa nyaka 10 Madina. Alifanya dawa nyaka 10 baada ya shajenga dola. Kuingia Madina haikutimu mwaka mtume ashaweka jeshi, ashaweka dola ya Kiislamu. Kwa sababu ground ya wenye kuongozwa ilikuweko. Maka aliketi nyaka 13. Hakuweza hata kujenga msikiti, hata kujenga dola. Waislamu walitoka Maka, msikiti wa kuswali hawana. Sasa hapa ndipo mahala yataka tupangalie. Vipi tutajenga uongozi? Ni mazingira gani? Na vipi hupotoshwa uongozi kukakosekana viongozi? Hapa pia ni muhimu. Kuna mambo hufanywa yakatupotosha. Yanapotupotosha yakatengeneza mazingira ambayo si ya uongozi. Yanapotengeneza mazingira ambayo si ya uongozi, ndipo tukakosa viongozi. Na haya kuna baadhi ya senta za ulimwengu wayafanyia kazi mambo haya. Kwa sababu wao ni popo. Popo hapati utawala paka kwenye giza. Kunapokuwa na mwangaza, yeye huwa hana
hana mpango. Ili abaki kuwa yeye mtawala, lazima abakishe mazingira ya giza. Akibakisha mazingira ya giza, yeye ndo ataweza kuendelea na maisha. Na hili pia Sheikh Hassan Safar hafidhahullah katika kitabu chake kimoja makajuzi niliwanukulia akiita at-taghyiru thaqafi awwalan. Tukitaka mageuzi, tuanze mageuzi ya kubadilisha utamaduni kabla ya kubadilisha siasa na kila kitu. Katika kitabu kile takuja kuwanukulia, kuna mahala alifika akataja kitu akakiita athaluthu la muqaddas, triangle ambayo si ya utakatifu. Akasema kuna nguvu tatu ulimwenguni haziagani, hazifanyi mitingi, hazifanyi semina, wana common interest. Huja wakajikuta tu kwamba wafanya kazi pamoja kulinda ufisadi katika ulimwengu. Na hawa ndio wale Mwenyezi Mungu aliowaita al-mala. Waqala al-mala. Utaona kila mtume akitajwa kisha uambiwa yeye waqala al-mala. Sasa nyinyi mtawaita deep state, nyinyi mtawaita sijui system, nyinyi mtawaita sijui tycoons, nyinyi mtawaita wako hawa. Na huwa ni mtangamaniko wa wanasiasa kiungo cha kwanza na wafanyi biashara, sizungumzi biashara ya kawaida, wale wanafanya biashara kwenye corruption. Hawa na kuna na nguvu ya tatu hainihudhuriki kidogo kwenye akili, lakini hii mada iko itakuja. Hawa automatic huwa wamoya na wakawa hawako tayari kwa mtu yoyote ambaye ataleta mabadiliko ya watu kutovoti kwa senti mathala. Sijui tumeelewana vizuri sana jamanini. Mfano katika kufaulu kwao wao ni hii system ya kuvotisha watu kwa nini? Kwa senti. Ukiondosha hii utawaharibia maslaha yao. Sasa hizi ni zitu tuzisome. Mwisho nitakhatimisha darasa yangu kwa kueleza namadhij qiyadiyya fil Qur'ani al-Karim. Nitapiga baadhi ya mifano ya uongozi katika Qur'ani, kama mfano wa Talut, kama mfano wa Nabii Allah Yusuf, na mfano utakapokunikundukia. Siku zikiwa zimebaki tuzungumze wawili, watatu, wanne kama mifano. Hapa ndipo itakuwa Mwenyezi Mungu ameniafikia kukamilisha mada. Tukianza mlango wa kwanza, uongozi wamaanisha nini na kiongozi ni nani? Kabla ya kuwanukulia maneno ya wataalamu, napenda turudini pamoja tuisome hii aya, na nawaomba muihifadhi, ni fupi sana, itawasaidia kuwaonesha uongozi ni nini. Yenyewe iko katika suratu Yusuf aya 108. Aya fupi. Yasemaje? Qul. Kianza aya ya mkhutubu mtumi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yamwambia qul ya Muhammad. Aseme nini? Hadhihi sabili. Hii ndio ndia yangu. Ad'u ila Allah, nailingania, naifanyia da'wa ndia yangu. Sio tu hii ni ndia yangu, baada ya kunena hii ndio ndia yangu, nafanya da'wa. Napenda munishike sana ili neno. Nafanya nini? Da'wa. Situmii nguvu, kwa sababu kwangu mtu kuya kwenye hindia yangu ni lazima aje kwa khiari yake, hawezi kuletwa kwa cheni. Lishikeni hilo neno. Ni lazima aje kwa khiari yake, hawezi kuletwa kwa nini? Kwa cheni. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, nafanya dawa kuwaita watu kwenye ndia yangu. Ana kazi hii ya kuwaita watu kwenye ndia yangu huifanya mimi, wa manitabani, na sifanyi peke yangu, na walonifuata. Wakumbuka jana ndiwaambia Qur'ani haikubali Superman.
Ha? Sasa iangalie hii aya. Ad'u ila Allahi ala basira. Na walingania watu kwenye ndia yangu kwa kutumia busara na hikma, na anaofanya kazi hinia kuwaita watu kwenye ndia yangu ana ni mimi na nani? Wamani wamanitabani, na walonifuata. Aya, shika hapo nyama. Twende kwa wataalamu. Lugha ya Kiarabu, neno qiyada, uongozi katika Kiarabu ni qiyada, na kiongozi ni qaid. Asili yake ni qafu wau dali. Qafu wau dali ni alqaud, asili yake. Katika lugha ya Kiarabu kuna neno la pili hufanana na hili, huitwa siyaka. Kuna qiyada, kuna na nini? Siyaka. Neno siyaka ni kupeka. Na mpekeshaji huitwa nani? Saiq. Ule dereva wa gari huitwa nani? Saiqu sayyara. Sawa? Na neno siyaka asili yake latokamana na sini wau qaf, as-sauq. Tupo vizuri sana jamanini? Ha? Kwa hivyo tuna kaude, tuna na nini? Na sauk. Wanazuoni wakataa kutumia neno sauk kwenye uongozi. Wametumia neno nini? Kaud. Sauk na kaud tofauti yake nini? Sauk ni kusuta, na suta uketi nyuma. Akawasukuma wapekao. Kama kusukuma ng'ombe na nani? Na ngamia. Tupo vizuri sana. Ile huitwa nini? Sauk. Kutunga. Na mwingine hata kikwenda kwa keti unsukuma kama kusukuma gari mbovu. Kaudi huketi mbe watu wakakufuata. Hutii maturura watu. Sijui mmenielewa vizuri sana? Sasa angalia hili neno lilivyotaguliwa mando. Kumetaguliwa qiyada, hakukutaguliwa nini? Siyaka. Kuna tofauti ya kulipeka gari, kuna na tofauti ya kuupeka umma. Gari utatumia energy ya mafuta na matairo utayasukuma kinguvu. Litatembea likitaka, lisitake. Umma utatembea ukitaka, kama hautaki shikandia ende zako. Sijui mmenielewa vizuri sana jamani. Ndio ile Mwenyezi akasema, "Kul waambie hadhihi hunu ndio muongozo wangu, ad'u nitawaelezea muongozo wangu ni hunu, ala basira kwa kutumia nini? Busara, lakini sharti tutembee ana." Angalia mtume hakunena, hakuanda watu, ameanda yeye. Ana nikombe wamani na wafuasi wangu wako nyuma yangu, tutatembea pamoja. Sasa hiyo ni lugha. Napenda sana mutafautishe. Je, nyinyi katika akili zenu mkizungumza uongozi, taswira iliyoko ni ya kaudi ama ni ya sauk? Sio, mmenielewa jamani? Kila kitu lazima kitiliwe nguvu. Kwa hiyo ustadh bana, nataka tutokeni first time bana. Huwezi kumlazimisha mtu jamani. Huyu ni mwanadamu, nitakuja kukueleza. Huyu si ng'ombe, huyu si ngamia. Ili aweze kuendelea, ni lazima angie kwenye msururu wa mabadiliko kwa uamuzi wake. Wa mani ad'u ila Allahi ala. Sasa tuwasikilize wataalamu wasemaje kuhusu qiyada. Hiyo ni lugha. Ni lugha tu peke yake. Sasa taarifu wasemaje? Nitawanukulia taarifu tatu nne kulingana na wakati, na napenda mambo ya kielimu haya, lakini si magumu, mkitulia mtayafahamu. Ya kwanza, huyu asema al-qiyada fil istilah,
uongozi katika istilahi ya kielimu unamaanisha nini? Asema ni amalia, ni process, ni zoezi. La process, kama maelewa neno hili, si jambo la kufanywa Jumamosi mpaka Jumamosi, si jambo la kufanywa Januari mpaka Januari, si jambo la kufanywa 2022 mpaka 2027, ni process. Nafikiri maelewa maana ya process. Ni siku kwa siku, dakika kwa dakika, saa zote umma wataka uweko kwenye hii process. Ni amalia, ni process ya nini? Tahariku nas, ya kuwasukuma watu, kuwaharakisha watu watembee, nahwal hadaf, kuwafikisha kwenye lengo. Rudi kwenye aya jamani, tusingoje zitabu za management na leadership zitufundishe. Qur'an tuisome kwa macho. Huwezi kuwa na uongozi kabla huja identify lengo lako nini. Mfano, tumekusanyana sasa hivi watu 10. Jamaa, kuna project, sawa. Sasa tutagueni kiongozi, bismillah. Ya nini hii project? Kiongozi aliyoko ni study darusi hapa, na yuko study darusi, ngoja kama ya kupika pilau siyui. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hamuwezi kumtaua kiongozi kabla hamujajua safari yenu, mwasafiri mwendao kwenye malengo. Mwendao kwenye malengo gani? Ya kutia mapaa kuzimba, ama ya kwenda bungeni kuzungumza sharia na kutetea haki zenu? Safari yetu ni ipi ya uongozi? Poleni jamanini, mimi namwambia nitakuwa kugonga kiasi fulani. Sasa mfano, safari tuenda umandari ya kwenda kupikwa pilau na biriani, shekhe. Mimi zaidi ya chai kavu na mayai yale ya kimanda siyui. Sasa mkiwa mtanitukua munivishe koja ni uniendemeni na magwaride nkiongozi, tutapoteana. Tumeelewana? Kwa hivyo kitu cha kwanza, mimi nina rafiki yangu moya safarini, kila tukizungumza matatizo haya ya uongozi, ana mfano mmoja hunipa. Ana na nyinyi utamalini, na sote tumeupita huo mfano. Mfano wake unaambia, bata ile mipira ya Taifu ile. Siku hizi iko tena ile mipira ya makaratasi ya barabarani? Ama tuko kwenye hizo WhatsApp siku hizi, ha? Si makumbuka sijana tukitengeneza mipira ya makaratasi ile? Na ile haina time, haina saa 10, ha? Ikiadia saa 2 hakuna chuo, utoke wa barabarani. Nataka mutamali kitu kimoya. Unapopita mahala ukawaona zijana 20 watukuzie mpira wa makaratasi huteza, ukajiuliza waliagana kuyapale wale? Hawakuagana. Walikuwaje wakakusanyika 20? Alitoka mmoja tu na boli lake akaupepeta, akishtuka amekuja na mapili ni, yani kulikuwa na hadaf ya kuvuta watu. Sijui umenielewa vizuri sana. Kulipokuwa na boli pale na barabara hutezeka, sasa kila mtezaji alikuwa mwenyewe. Lau walifanya mitingi usiku, wangelitukua siku ngapi kukusanyana mpaka itimu ile pira? Mbona hizi vipi tunapoteza wakati wetu kwenye semina nyingi? Kwanza ni kitu kiweko ground cha tembea, na ndio utakuta mtume akianza ameambiwa kul, na anza na nini? Hadhihi, hili boli jamaa kwa lugha ya jana. Hawa takuya tu, mukishtuka wao wenyewe, na wakia wao wenyewe wataanza kuipanga haya ndiki ndikiki kulichie. Jamaa uniteka wala. Sijana wa sasa mwayua mambo haya sijui. Wale wakisha kufika ile jana 20, sasa tutaka tutoe timu mbili, kuna ile ndiki kulichie. Kama nani utankua, utavuta wako, utavuta wake taikuwa. Na mara nyingine waweza katezwa mechi, hakuna referee, na wa outi ni outi, na wa ndani ni ndani, na wa kuotea ikawa well organized.
kwa sababu kila mtu na ukieta fujo wewe tutakutia kwa ngoto usitoharibie raha zetu kwa sababu wote wako kwenye kutafuta lengo lao ni ile raha ya kuteza mpira hakuna chuo Mupana mimi jamani ni vizuri. Sasa huyu asema uongozi ni amalia, ni process ya tahariku nasi nahwal qiyada ya kuwafanya watu watahara kwenda kulitafuta nini? Lengo. Wapili asema hivi uongozi ni amalia pia huyu atumia neno zoezi ama process tahdifu ila taathir ya lenga kuathiri suluki alafradi nyendo za watu watansiki juhudihim na kuorganize bidii zao li tahqiqi ahdafin muayyana ili waweze kufikia malengo maalumu sasa hapa pana zitu zitatu nataka nisimame leo ni wawate kesho turudi tena na hizi zitu zitatu ziko kwenye aya kitu cha kwanza ni watu kama hakuna watu wenda kuongoza nani wanaziita mutatallabatul qiyada nguzo za nini za uongozi ni lazima kuwe na watu hata kama 10 hata kama 100 hata kama ni 1000 lakini ni watu wameamua kuwa wafuasi wako yule mtu akasema ana wamani pili ni kiongozi kwa hivyo lazima kuwe na qaid cha pili kuwe na watu tatu kuwe na nini lengo hizi ndio pila tatu za uongozi watu kiongozi anayewasukuma watu awasukuma awapeleka wapi kuwapeleka kwenye lengo na hizi mtazipata kwenye aya tukua neno ana mtumi ndio kiongozi wamani tabaani na walomfuata ndio nani ndio watu hadhihi na ku identify lengo lake ni lipi insha Allah taala wakati umemalizika nitasimama hapa kesho nitarudi tena kuzungumza sasa hizi zitu zitatu nizivunde paka sita na kila kimoya tukione chafanya kazi vipi katika uongozi Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima na akatupa taufiki dakika mbili tatu na waomba tusomeni matayassara minal Qur'anil Karim siku ya leo ndio siku alioaga dunia mwalimu wetu na mwalimu wa